naitwa Abiba Saidi Jengete. Mimi ni mkurugenzi wa shirika la wanawake na uchumi wa viwanda Tanzania, yaani WAUVI. Ndugu zangu, nipo hapa leo niseme tu kwamba shirika hili tulianzisha mwaka 2020, lakini historia yake ni ilifanya utafiti kubaini watoto wanaozalia mitaani. Mimi kama mwanadamu niliumia watoto walikuwa wanazalia mitaani, na niliona kwamba namna gani ya kuweza kusaidia hili jambo. Nikabaini kwamba changamoto hapa ni kutokana na malezi ya wazazi, na baada ya kufuatilia kiundani utafiti uliofanyika muda wa miaka mitatu katika mikoa mitatu, yaani Morogoro, Lindi na Dar es Salaam, nilibaini kwamba changamoto hapa ni malezi baina ya baba na mama yamekosekana kutokana na watoto hawa wanazalia mitaani. Na sababu ya kukosekana kwa malezi ni changamoto ambazo ziko tofauti tofauti. Mojawapo ni vifo baina ya wazazi wawili, mmojawapo akifariki anabaki na mzazi mmoja, lakini kutengana, vile vile kwamba kusalitiana, na hata ukatili wa kijinsia pia ni mtoto ambapo upo katika baadhi ya familia. Tunaona kwamba ni namna gani ya kuweza kulisaidia hili, hasa ni kumjenga mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mlezi wa watoto. Nikaona kwamba namna ya kuweza kusaidia hili jambo ni kumwezesha huyu mwanamke katika njia mbalimbali ya kielimu, lakini pia kuna namna ya kuweza kupata mtaji. Sasa katika shirika letu la wanawake na uchumi wa viwanda tuna malengo makuu manne, lakini lengo la kwanza ni kukuza na kuibua viwanda vidogo, kwa maana kwamba tukishamwingilia viwanda huyu mwanamke au tukimkuza huyu mwanamke katika tasnia ya viwanda vidogo, ataweza kuendesha maisha yake endapo atakuwa anazalisha sabuni, akizalisha matiki, akizalisha vyakula mbalimbali na kuuza, ataendesha maisha yake. Katika lengo la pili ni kupanua wigo wa biashara na masoko. Lakini tayari atakuwa na sabuni, tayari atakuwa na biashara yake ya matiki, lakini kama hajaweza kupanua wigo wa biashara bado atakuwa huko chini. Kwa hiyo tunatarajia kwamba katika malengo haya tuna uwezo kumtafutia masoko ndani na nje ya nchi, ili aweze kusupply bidhaa zake za sabuni au biashara mbalimbali ambayo atakuwa anazalisha, kama ni vyakula vya kusindika, lakini matiki na kadhalika, ataweza kuongeza wateja na kupata kipato kikubwa zaidi. Lakini jambo la tatu ni kutoa mafunzo ya kiuchumi, kielimu, kijamii, kitamaduni na kiafya, kwamba huyu mwananchi au mwanadamu lazima awe na mafunzo mbalimbali ambapo yatamjenga kwenye biashara yake, kwa sababu bila kuwa na elimu ya kiuchumi hataweza kutunza fedha. Bila kuwa na elimu ya kiafya pia atakuwa na afya mgogoro, atashindwa kujiprotect kwenye mazingira mbalimbali ya bidhaa zake. Kwa mfano, atengeneza labda sabuni, lazima awe na ulinzi katika utengenezaji wa sabuni, awe na vifaa ambavyo vitambeba au vitamlinda kiafya, aweze kumudu ile biashara yake. Lakini lengo la nne ni kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla katika nyanja tano. Tunamaanisha kwamba huyu mwananchi au mwanamke au mwanaume, kumaanisha jamii kwa ujumla, ukikita kwenye biashara hizi tano, haiwezekani huyu mwananchi au mwanajamii atakuwa tena na maisha duni, kwa sababu atakuwa amejipatia kupitia hizi sehemu tano: biashara, ujasiriamali, kilimo, miradi mbalimbali na viwanda. Maanake akijikita katika mmoja wapo katika hizo vitano, ataweza kusaidia kwa watoto wake, familia. Kwa hiyo katika malengo yetu haya tulikuwa na matarajio zaidi ya matano. Tarajio la kwanza ni kusaidia serikali kupunguza ukosefu wa ajira nchini, kwa sababu tutakuwa tunajikita na kilimo, tunajikita na biashara, tunajikita na viwanda, wataajiriwa watu mmoja. Wakiajiriwa watu, serikali itakuwa imepunguziwa changamoto hii ya ukosefu wa ajira. Vijana, wanawake, kwa wazee wataajiriwa kwenye viwanda mbalimbali, kwenye mashamba mbalimbali, kwenye biashara, kuuza biashara na nyingine. Lakini pia tarajio letu la pili ni kuweza kuongeza kipato cha Tanzania, lakini kuongeza watu wanaoelewa zaidi au manpower, yaani watu ambao wana ujuzi zaidi, kwa sababu tunatoa elimu kupitia mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo tutakuwa na watu ambao wenye uwezo mkubwa wa kimaarifa na uwezo mkubwa wa kuendesha familia zao. Kwa hiyo tutasaidia serikali katika jamii hiyo. Lakini
matarajio ya tatu ni kuweza kusaidia serikali kupunguza watoto wanaozagaa mitaani, ambapo tunaamini kupitia fursa hii watu wakifanya vizuri watakuwa wameenda sawa na hata kuweza kuboresha mazingira ya maisha ya familia. Tarajio letu la nne ilikuwa ni kuifanya serikali kuongeza mapato kiuchumi, lakini kuweza kuwajengea uwezo wanawake, kuwaongezea pia uwezo jamii kwa jumla, ili kuondokana na umaskini katika nchi yetu na hata kuitengenezea nchi yetu kimazingira bora na rafiki kwa kila mwananchi. Niseme tu mpaka hapo tumefikia kuanzia mwaka 2020 mpaka hii tarehe inayoongea leo mwaka 2026, namaanisha kwamba tumefanikiwa kwa asilimia naweza kusema 40. Yale malengo ambayo tulikuwa tumetarajia tumefikia asilimia 40. Mpaka sasa tumeweza kuwasaidia zaidi ya watu 10,000 wamepata mafunzo ya utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa sabuni na kusindika vyakula vya aina mbalimbali, lakini katika mambo ya ushonaji pia kuna watu wanashona ambao tuliwapa mafunzo mbalimbali kupitia shirika la wanawake na uchumi wa viwanda. Tulipata hisani kupitia wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini tulipata hisani yani ufadhili kupitia Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Wizara hii ilitupa sapoti kubwa kwa kutufanyia maombi kupitia SIDA, ambapo SIDA walifanya mafunzo katika mikoa mbalimbali kupitia shirika na sisi shirika la wanawake na uchumi wa viwanda. Mikoa hiyo sasa ni takriban mikoa 12 na tumepata mafanikio makubwa katika mikoa hiyo, nikitaja Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Ruvuma, Mbeya, Lindi, Pwani, Kilimanjaro, Zanzibari na mikoa mingine jirani ambayo tumeshirikiana nao kufundisha mafunzo hayo ya Zunguka na Mama Samia Program. Kwa hiyo napenda kuishukuru serikali, lakini napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa na uongozi uliotukuka, kwa kuwa na uongozi ambao unakumbuka wananchi wa chini. Na zamani ilikuwa ni ngumu mashirika sio serikali kushirikiana na serikali, lakini sisi tunashukuru sana Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kutupa kampani kubwa ya mafunzo yao, na naweza nikasema tumewasaidia watu wengi. Sasa hivi watu wengi wanazalisha biashara zao, wana viwanda vyao vidogo, wanafanya biashara mbalimbali na wanasomesha watoto wao katika mikoa ambayo nimehitaja. Kwa hiyo niseme naishukuru sana serikali kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo inafanya, na mpaka tumefikia hapa tunajivunia kuona serikali yetu ambayo inajali wananchi wa chini, pamoja na sisi wauzi tunajivunia kuona serikali yetu. Lakini katika mazingira hayo mbali na kuwa watu wamefanikiwa, lakini kuna baadhi wameshindwa kuendeleza. Kwa mfano hao takriban 10,000 ndio wazungumza hapa, wamefanikiwa wachache kama 4,000, lakini 6,000 wote wamekaa kwa sababu hawana mtaji. Kwa hiyo naomba serikali kupitia wadau mbalimbali, lakini ufadhili waweze kushika shirika la wanawake na uchumi wa viwanda, tupate kupata mtaji sasa, tuwasaidie wale waliopata mafunzo ambao wamekaa tu hawawezi kusonga mbele na wanashindwa kuibua mambo mbalimbali kwenye familia zao, lakini kuongeza matija au vipato kwenye familia na hata kusomesha watoto wao na kuwasaidia familia. Kwa hiyo tunaomba sasa tuweze kuwasaidia hao waweze kurasimisha biashara zao, waweze kuongeza bidhaa zao ziweze kuwa na zenye thamani zaidi, waweze kuwa na TBS, waweze kuwa na BRELA, waweze kuwa na barcode ambazo zitaweza kuwafanya waweze kuuza ndani na nje ya nchi. Lakini mafanikio yako mengine ambayo tumeweza kuwasaidia wananchi hao ambao tumepata mafunzo na wanaenda wengine nje, wamepata masoko huko nje. Kuna baadhi wanaenda China, kuna baadhi wanaenda Sudan, kuna baadhi wanaenda Uganda kuuza biashara zao kupitia East Africa. Imesaidia sana watu kupitia sisi wauzi na tumefaidika nao, na watu mpaka sasa hivi wana masoko makubwa huko nje ambao ni wauzi. Lakini vile vile kupitia shirika letu la wanawake na uchumi wa viwanda tumepata fursa ya kupata muunganiko na sisi na JICA, ambao mpaka sasa JICA wanaendelea kuwafanyia mapitio kwenye biashara zao katika mikoa mitatu, maana yake Dodoma, Dar es Salaam na Zanzibar. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyabiashara wetu kupitia wauzi wanaendelea kuwapitia katika miaka hii mitatu
wakibaini kwamba biashara zao ziko vizuri, watawafadhili ambao wao kama JICA watawachagua wao wanaohitaji kuendelea kufanya nao kazi na kuwasapoti mashine na vinginevyo. Kwa hiyo tuna bado kazi kubwa. Mimi kama mkurugenzi bado naumia kwa sababu yale malengo nilikuwa natarajia kuwasaidia zaidi bado tulifikia, ingawa kwa asilimia hata hii tuliofikia 40, nashukuru Mungu kwa sababu tumefika hatua na watu tumewasaidia. Lakini nitoe shukrani kwa serikali yetu chini ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutujali sisi wanawake na uchumi wa viwanda. Naamini katika mashughuli mengi ya serikali wavuvi wanashiriki katika mikoa mbalimbali, katika mikoa kama Dodoma, kwenda mkoa wa Lindi, mkoa wa Mwanza, Dar es Salaam, Arusha na mingineyo, wanashiriki katika mashughuli mbalimbali. Kwa kufanya hivyo basi, naomba niseme tu asanteni sana wadau, wafadhili. Tunaomba mawasiliano yetu sisi kama wavuvi, tuna email ambayo naomba sana Mwenyezi Mungu nisaidie kupitia email ambayo tutaitoa hapa, lakini namba za simu na mawasiliano tunaomba tupate mawasiliano yetu ni 0687111962. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka mawasiliano na sisi atupatie katika mawasiliano hayo. Lakini pia tuna Instagram, tuna Facebook, tunapatikana. Ukienda katika wavuvi ukadownload utakuta pale wavuvi. Kwenye Instagram pia ukidownload wanawake na uchumi wa viwanda pia utatukuta, kwenye Facebook utatukuta. Kwa hiyo tunaomba sana tushirikiane sisi kama Watanzania, lakini pia kama kuna watu wa nchi jirani wanaweza kutusapoti. Tunaomba mawasiliano pia hayo ambayo nimetoa hapo muweze kuwasiliana nasi tuweze kuwasaidia wenzetu ambao wako katika hali duni. Asante sana.